Profiti. Uko na nini? Hennessy. Hennessy iPhone. Kuna gani na gani? Kuna VS na VSOP. VS how much? VS ni 6,000. Yeah. VSOP ni 12K. Yeah. So ni 1 liter ama 750 ml? 750. 750. Yeah. Tankare ni how much? Tankare ni 3K. Yes, yeah. I'm going to go to the house. Exactly.